Nikabadilishana watoto na nashukuru Mungu. Naomba uniruhusu niongee lugha zote ambazo ninazijua. Asanteni. Kwa majina nimesema naitwa Joseph Wamatu, na mimi sio mgeni hapa, na ni hari ndogo ya kula nyumbani. Niyepumzika mgeni huko, na nimeona kuna mmoja wa wageni. Ibu pasta, itu juga ya rani kita na terima kontinu kumabuka hana umu. In fact, ini di dari kami dulu. Dia apa di dari kami dulu mungkin jadi buku hegia. But ini ada yang bawa kami lagi yang dari aku kono. Hanya mau dihar aku lah. Oka mencuba dari kono. Tapi nanti itu dia kata tak oke tentuan itu gawat untuk bawa itu jadi. Bukan sekali. Hati hati, mau berada pada hamba kore haraku. Ngapain itu mau dikare kawin luar handa? Tapi sure you are in front line. Ngapain aku hamba kore weha? One day one time, nika lalu tetera, nado kari kanila, wana sihiwe. Ona kore na kore itali ho, kau baka ya kore itu ya, ona kau baka ke pasta ya, nia nanti hibika naga, wana sihiwe. Mimi kama mwenyeji wa kaa huko bado mwenye huko wala ni washo kama wako washo ni mtu wa familia ni ndio kwa juu ya farm ni kwa semana na pasta ni kwa semana ya na jawabu ni kwa semana ya na jawabu ni na nje ya hiyo toke ndio mwenye hiyo mbono kwa hiyo ngoma kile ndio kisi ya familia yako na matini na wao kitikio kile wako nao tunaona ni ndio kwa ndio bila mwenye yake ndio Aroi ya teko ni namwari, etamo wisdom. So kutoko kwena wisdom, kwena godin, kwena favor, kwena gift. So mimi nimebarikiwa. Nimeza yaka, mimi siyo kijana. Usinione hivi, Bwana asifiwe. Na shukuru Mungu kwa sababu ya baraka zake. Na zihesabu one by one kwa sababu ni matendo yake. Na amenitendea Bwana asifiwe. Mwana ni ya osho. Kukikuwa kumbu kukulikei washi ya mani ya nye. Kasho kari ya brother Jeffrey Gano, nitoto damu huli. Damu huli ya nimu ya ushini. Damu ya nimu ya ushini. Damu ya damu ya uroshuko kara wa makani wako. Alaji ya nimu ma. Niluwe kako mtavira na kwa liyama. Damu ya asha. Ushio nimu ya kamu ya li. Nada kwe hoya. Tumasha mani ya mwerevi. Dama gara liya. He is my spiritual father. He go away when I ask him to tell how. Talk about to him when I tell you my brother here. When I came to him, he can't even hear what I told him to tell you. I was wondering if the pastor could go to a shirika and marry me when I go to the Lord. But I don't have to go. The Lord will hear what I told him to tell you. What does he do? Not to go to Juja farm, Juja house, Komo, that way around. Juja tau, we have God. But I thank God. Ni tobe pastor huko. Ona kunikota kile moko, na mtie huko. Bwana asifiwe. Bwana ni yosho. Bwana ni shoka akifuata kinya baringo. Tukimtida ni yeye la kishoka akimwela hasa nini bila hiyo kusoka. Mushi. Tukimita na moko toke hoya. Na nina yakinyete ni mahoya. Hari kinyete ni tobe wa Mwadhani ya mwashu. Onawe hamu kinyete ditondo hawe. Ditondo waki wakia kaina mahoya. Mwana asikiwe. Mwadhani ya mwashu. Kukutereta uko onaga akai. Mwadhani ni marimote. Ukihuwa baada uko onaga akai. You know. Nitukore kwa toki ya nina pasta mwono. Natoko wani rilia. Noni harimu mwe. Kika na liya mwono mwashia. Nikuwa nija haba yari jiri mwono. Nani ya huliwa baada mwono. Akihuwa ni brother sisi yake. Makiwani, if you can open your Bible, then you have to create Genesis, chapter 39, how do you want to go to the chapter 39, verse 20. We are calling our brother and our family, Kanida. The prayer of our family, Joseph, master to bring and put him in prison. The prince
were the king's prisoners who were confined, but when Joseph was there in the prison, the Lord was with him. He showed him kindness and granted him favor in the eyes of the prison warden. Bwana asifiwe. Ndirenda kuga kirevi. Joseph ari mwanake mwanini. Ati wakakie biyawe brothers siyake. Tome Joseph ndiye kwa wawishi ya nekina niyara. Ari ya nina ole aona. Ola ina noa mutara geria. Nole maki nire hado makiaga wake niyomewe. Wala niya washo. Nene mamu huwa mnuno. Tome matia mwendete. Nitoko na ina niya mwendete mwono. Bwana asifiwe. Na mwanya mwapapa wa wake mwaharele na kibwira na kukutoma. Atuwanele brada sisi ya ke ilio. Mero hile makereidia. Adewa ya muka wale kogongo juja fa. Tuwanareidia mwore ya wake mishato. Wanareidia mwoko. Gutile hano tutareidia. Nyeda anareidia mwoko. Mwana niya washo. So nilona my brother akide hera ilio. Noni toko tena weirudengi wako la yako. Gona de mwurage. Nesoka tukona asa. Neke ito mwedi. Bwana asifiwe. No mwone mwonekie. Na imwere mwako edilie. Nito odo uga inoane hamo nake. Adi ane ya nilo promo na maki. Bwana asifiwe. No nito odo unieri na feba. Dini wake ni kwari na feba. Gainia mwedete. Ona ya promo na maki. Mwona maki ya kimwono kira mwake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na nito odo uga wanda anapiga na nake. Joseph no ahu ya mwono. Mutumia mwona maki na kia kimwenda. No nito odo uga inieri. Dini wake na nia tuetue matuwa mega na marumu. Mwana ni ya washo. Aki ngire uo kigenyo. Renda kumwe ya hatia. Tuwana ngire uo yenyo. Tuwana hawa uo baha. Mwana asifuwe. Baha siya meri mo. Mwana ni ya washo. Ina wapaminis. Mutu miya kwa wana ni ya utila. Mwana asifuwe. Nye itana hika nye da ayo uo wanoku. Na nime ya nito uo nito hagi mito na faminis. Tenía algo la luz y guapa se me gana.
Mbona tunakaa hapa hata kipe? Tukisema tutaingia mjini, mjini ina njaa, nasi tutakufa huko. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Shami, watuhifadhi hayo tutaishi. Watukunua tutakufa sisi. Basi wakaondoka kabla ya kuwa mapasuko, ili waende mpaka kituo cha Washami, na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kude hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli anawaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia gari giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kuziponya haki zao. Bwana asifiwe. Leo nataka kuongea kuhusu umoja, unity in Christianity. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na watu wawili, na wakati ule kulikuwa na njaa. Bwana asifiwe. Na wale watu wanasema tukikaa hapa tutakufa na njaa. Wao walichukua hatua, wakasema wacha tuende tujaribu. Tukifika mahali pale, wakiona ni vizuri, watahifadhi maisha yetu. Praise the name of the Lord. Omoi yetu wakiunga lake yetu pia. Tuwadie, meza mutora kwa nisawa. Na mwona nwe umatu heyo nisawa. Bwana asifiwe. Nani kama ukainiari dhingi ya wao. Na niyami ni mbali na urumwe. Akingira kataka tundikawa. Bwana asifiwe. Praise be to the name of the Lord. Akingira kataka tundikawa. Itola nuni kwa inanga. Ena jeshi la Ashuri yata mali hapo masoka nere ile mali kapu ta kapu ina sio no mapia ina ina waibu. So these people ne kona ni mai ye kwa hando matengeto. Bwana sipiwe. Na tena ndio na tai mundu arwa tai kuigo aiga goka donaria. So kwa nasi ni kuigo mai yetu. Bwana sipiwe. Kuna mtu mundu anatoa ila ya kulia. Bwana asifiwe. Nona takapindika hao, umwe wao, kana eni hao, gaya kimahari ya makinita na menga mwe. Bwana asifiwe. Makihena ideas, makiwele teni toki yetu kakerige. Wana watu wa ya kulia, nisawa. Wana watu wa nisawa. Bwana asifiwe. Mother ni washo. The Bible says that where there is two or three, the presence of God is there. Bwana asifiwe. Abiasho mwa ile kinya magidhie. Biblia yauga atiriri. Melapa ile magidhie. Gainye kirile mamuru maamurumo. Bwana asifiwe. Gainye kirile mamuru maamurumo. So, jimwe ya kila nisho sehu ile, kwe na murumo ukite. Makigela kwe dhimi yo. You can imagine jeshi ya Kenya. Make iguwa ine genari ukite. Makai ya nabu ya nini wao. Hado hako ya ari ya meterelezo shio. Makaji ya nina kuhula. Ikuto kikoro tuweko. Wena sifiwe. Weko kikoro wiko. Kukikoro mwuri ya wana hatu heko giteri. Kama wana kuwete kiyote no hatu gitere ni wa hali. Iwe utari na mushiga. Iwe utari na kiyo uge gitere na kiyo. Wena sifiwe. Uge kati. Bwana asifiwe. You know, hindi ni ya goma areda kutu wataka. Atake ni ya nadolema kwa mwomei huwite. Bwana asifiwe. Nadolema kwa mwomei.
leadership. Bwana asifiwe. So you can imagine the pastor and the leadership running away from the enemy. Bwana asifiwe. So we must be strong. We must be united. Bwana asifiwe. For us to overcome the challenges and the battles which are here. We very good to have a volunteer in Uganda. By the way, tunapambana hado hao. Na pastor ya kubirika na dia, agitu ya hale. Nolirikana kando bakare toa mamana na hao. Mutiye na kandilogi. Halo, aho, uruwa. Praise God, keep the name of the Lord. Nejuka kita mwerele, wangu conference, nejuka kita mwerele. Dawa mtu wana sema ni na wele, sando wa sile, niki muge bie kanila, juja tau. Na niki bie hado haki. So, my first time to come here, nigeri na mwana mwana abire na haki ada. But the second and the third time, nejuka kita maitha maiki, gana hao wakia da ena kandila mwene na mwono. That means what? There is something in my head. One has fear. There is something in my head. Church and family will call out to us. One has fear. And for us to overcome already, we must have a unity. What are your worship? Not in a talk about to be humble. Verse 6, I love to look at verse 8.
kujua kwamba kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha washari kishindo cha niendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaapiana, tazama mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi. Mstari wa nane, basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo wakaingia katika hema moja, wakala na wakanywa na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakajificha, wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vilevile wakachukua vitu wakaenda wakajificha. Bwana asifiwe. Gari nikirudi na takatifu kao alituma mabara nao mabara mena ngauti itamenye takani yao lebori ku just imagine adoana peke yake kwa nyama ya ndio kuna kwa kitoro ni ya samali adoana tu peke yake mwanadamu ya mwisho. You go, okay, no, we'll do it anymore. You have to go.
come within one from you are Kenya. God has given you that from since 2013. Bwana asifiwe. God has given you that nake. Gaikira kirathi yesterday ni todo wa mundu ucio. Eta wo yiye mutu. Bwana asifiwe. That person. Ni ahore to bana ni kimuno. Tukero ni muishi. Bwana asifiwe. Tukero ni oganite. Mwana ni ogosho. Akagerera challenges ni kwa atuike tu mutu ogoria. What about us Christians? Mwana ni ogosho. Na mwana ni ogosho. Na kete mwete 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 Ini dah ini dah nak kita tunggu kunci apa? Tua ini lah niu. No hanya nak kahiy story lah aku. Dia mula nak kembali. Muka sini orang naik. Nanti orang ni campaign arena. Siapa tu cuci sini? Nanti orang ni nak cakap tu dia pulak mau. Tiap orang nak kita ni nak gorong nak kita tu mula dia. Gorong nak kita ni aku mula encourage. Tapi para mau tu ibu. No orang awal orang mau tu ekor nak kuli ayun ni. No, dana tu ke president kana ne ratu kile. Ne ratu kile president. Ne de hatire iko kola tu kana no professional leader. Eh? No ni tu wa kile ya are bibie. O tu ke president tu. Bwana asifiwe. O tu ke president tu. Ne ratu kile. But ne hari bibie mo ara hari. I'm still teaching. Ni hari bibie mo ara hari. Ni hari tim arabi yaga na yo. Bwana sifiwe. Ni hari tim arabi yaga na yo. So ni hari yaga select. Adwale me kwa wama na ke. Hikwele a huwono muno. Hikwele a abi a abi yo pio. Ni hari yaga marabi yako mwe nukareji. Bwana sifiwe. Ni hari yaga marabi yako mwe nukareji. Ni hari yaga marabi yaga moto moto marabi ya. Bwana sifiwe. But they never give up. They never give up. Bwana asifiwe. What about us Christians? Nima itamaina na tuki hagetio. Nima itamaina na tuki hivyo mahiga. Nima itamaina na wana inoto waki ya mwisho. Yes, waki ya mwisho neto wano ya mwina. But when you are almost to give up, remember that Jesus never give up. Bwana asifiwe. Jesus never give up. His project journey, he never give up. Ni mame kire position, na ni oma tukuli tola ni mwene nyoshio, muture kire hivyo. Ongina wake wa kamakamu, ni oma nati mwene nyoshio, muture wame kire. Wana zifiwe. Noni hali munga maki mwene tete, ona agayeti ukanoto mwene. Wana zifiwe. Ni kule mwene mwene wala hivya, agapa yona agayoshi wame mwene wa shemani ya nakene mwene. Mwana ni ya washo. How good it was to be in that time.
kumbe moja ya hadiwe mimi ni mtu. Na mtu waranga ilu mkukaka, bwana sikiwe. Mwana ni ya washo. So, we are only strong as we are united. As Christians. Iliwe ni kwetu wa tuti yetu. Na ilu ni kwetu wa tikume exchange. Ito wala lebe ya mwereni. Ilu ni kwetu wa tikume exchange. Chucha. Mwana sikiwe. Mwana ni ya washo. Ilu ni kwetu wa tikume exchange. It doesn't matter what barabara yetu la aru. Mwana ni ya washo. Mwana sikiwe. Let me tell you something. Dana kwa wakani naike Muga kwa wakwe na membership records Muga kwa wakwe na records za siya guest Tuka tika marekoma ito, tuka comment Muga tika na mashia kushia limo So na wale mwa limo wero next Sunday please Muga kwa wala mimi mwa kubi nas But that one does not matter Ukumwe wala Ne decision area ito tukome na ikinyane ya tokuwe hatuwe ya tokuwe ni wako waka msaje itora ya mwere bwana sikuwe mwana ni ya washo because those from them they made a decision na magituri tuwe ya mwako rome na unity ni kia mato wa hali ya bwana sikuwe kai wana ona tuwe na orongo tutukimia tutukimono tuwe na orongo tutanyitane bwana sikuwe tutukimono tuwe na orongo Mwana ni ya washo, ikira wa YouTube, wana pasta
Gona mzee, gona present worship, nonti yona rashika. Mwanami ya worship, yona rashika. Nonti yona kakani dole yoku hana. Gerata uniwega. Nikomu kumukuni yoku nanti nabe. Wana sifiwe. Mwana ni ya washo. Kwa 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 mwana ni ya washo. Kw
kaya kutumia. Akana pia ni leo mwanangu shereshe kunesi kapiro kile meto huko ya school fees. Just have courage. School fees yokelea. Anaka kutumia ni radi ya evolution. Bwana sifiwe. Bwana ni mwisho. Ataka nitakuwa yule ni wangu. Bwana sifiwe. Challenge sisi tusema na jana sio. Ni kusika tukia hivi. Bwana sifiwe. Mwana ni mwisho. So that man aratora ni yebara Yesu. Ni tonyo abara Yesu ya Rahula. Akimamu haina kula sio kumuiguya. Akimamu haina kula sio. Nitomu nimele takumuna, nitomu nimele takunakana nima nimoishi. Aki mamu wa ina kula siya, nitomu ni mamu wale. Nyendi ya kendu ula, nitomu kule hapa yari hapa. Kona wakono ni dali na ulindi ya mwele. Nitomu ni wato wakulia wake, wosha hapa wake. Kwa hawa kukila kuhoto. Ono kita wato umeku wa hini, nitomu wako hawa kukila kuhoto. Dama sifu. Sometimes you know, wako mtani wako na wengu. Ukamu ya wanako, wako mwana wala kita abia. Wako wako mwana wala kita abia. Nadama now I love my friend Kumama Tobu.
Safari ino nila satana nuko muri ere kana nasatu wana sifuwe. Nuko mu watangu ikira na inya wana sifuwe. Umwa wana aiweza hata wakio. Ako ako mbile nyesho ni wana ya washo. Bani nituto, bani nitu hula wetuto wana ya hiya. Nitoko wana ikira na inya. We encourage each other. Wana ya washo. Namutika nawa ni kuru ikira na hiki. Point number four. We should be our brothers keepers. Tell for example, Ogera, get the king in your own community. Mudisho, what I'm not talking to you for tea. Could make sure before Tuesday, no more reading anymore, can I never share it? O many of the Naviki. Now, but a new Bukane get a movie. But a new Mikue Yaku. Tell me about the more than ordinary pastor. According to me, I'm mwanani ya washo. Nungu kukono mwanani ya shumihu wa neiba. Nungu pati ya kono kinyira omeye ahiro wa kikani za neki. Bona sifuwe. Lazi mwajua kwa nini hakuja kwa kanisa. Bona sifuwe. Nitoma mwanani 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 kwa wakire wa hinya. Mwanani mwanani kwa tuani itana mwanani kwa wawo ya. Bona sifuwe. Nitumaka huko. Tuina wawo mwe. Bona sifuwe. Nitoma netuwa wa hiyo. Na nitoma netuwa wa hiyo dhinya ni mwanani mchia. Bona sifuwe. Chia mwanani ya omeye. Niki kigiri ya au kikandida. Ehi nenena au manangu. Ehi nopole ni kuruwa. Bwana sifuwe. Mwana ni ya washo. Kumu nifati kumenya. Niki yoto mwine mage ukadhi ni wanyu kwa yame ili mwuzi. Bwana sifuwe. Nuhu mshere. Nuhu mwere ya zimu. Na next. Nasa ndoko make sure. Ego kuhamu wana hivyo. Mwana ni ya washo. Point number five. Christians should have a deep relationship with each other. No ginya tokoro to na wimbo muri kiru thingi yoritu mwathani ya washo. Nifati kumenya pastor hana atia. Nifati kumenya mwujia arati atia mwathani ya washo. Natungimenya ogo atia. Natungimenya atia tona deep relationship thingi yoritu. Bwana sifuwe. Nogo kwenye na every Sunday. Tukage ilgani ya mwana ni ya washo. Bwana sifuwe. Tukashu kato watigana. Nogo namenya nye plana ahadi yate ya. Bwana ni ya washo. Bwana menye ahikairi yate ya. Niwe ya o menye ahikairi yate ya. Mutorewa akiro wahana hati ya. Mauduma ya mawa kumbi ahikairi yate ya. Bwana sifuwe. Mwana ni ya washo. Nogo kwenye na issues ya nasio. Mwadishi ya nake umute ni umu encourage. Bwana sifuwe. Na kanibia ni wangula. Bwana ni ya washo. Na chongi nilu that. We are the Christians. Tayo. My brother there. Ina nitorane na kehaba kurane. Na niyaraji. Next week. Next Sunday. Tua goma kwa. Lamu rasha. Next Sunday. Goma mito. No. First week ya December mwelenya. Tuwakoroha mwe mwono, mwadhani ya osho, mwona sikuwe. Na maichachero lore tola rakia nake dirabu ya umwono kidokoro kuwa. Na next, na sande ya mwe rinya, diakoro mwe, toloheha adonga koro, mwadhani ya osho. Ukahari mwenye kinya church leadership, makame ni ati umwone, brother fulani, kana mama fulani, diakoro mwe, nitodo wakawuru fulani, mwadhani ya osho. Wale kete kuhia na report. Tikunga ate niyo hini radio muno. Tikunga ate Tikunga ate but not the total wa unity. Ni total ni reda umenye kane. Na kanika umenye doriku. Matila saki kia goro. Mamenye awa brana mamenye wa mwende direct work. Ni total wa kakwa maudu matika hini. Mwana Bwana sifuwe.
Tena unity mwanani ya osho. So wana watu ila kabila, make sure the church elders, our pastor, ni maramenya kuriyori wana sikuwe mwanani ya osho. We should enjoy the fruit of unity. How? Uka mahoya, uka zini wanyu bayangai, uka fellowship shira tarati kawiki, Saturday tuwa korotu igoku, Sunday very early in the morning, tuwa korotu inawenda wago korotu kinye tegoku by 8. Buwana sikiwe. You know, when I was in Baringo, to tiyadama lakani doma na my brother, noye kanilenda ingirire. Kanilenda kutuki ingiranira kwa nile shika around 5. Tukatomero pastor kuma Eldoret. But kiyama mbongjera na my brother. Brati hile kanilosio ina more than 150 tukigula kiea. Oidhuwe, tukiyaka, buwana sifiwe. So those guys now enjoy the yaoki. Mwani So we can go very far if we are doing unity, being unity, and we can enjoy the fruits of unity. No, little the kira watu wa matu wa na sifuwe. The destiny of Christians is to unite, not to divide. Bwana sifuwe. The destiny of Christians is to unite, not to divide. So, when you go away, the world will not care. Then the way to get the few, the world will not care. No, we call on many, then the way to get the few, the world will not come at you. Because you will call on. Okay, divide, Christians. Not to divide, they are anti Christians. Kura Mahuja, Kura Chachelas, Kura Ashirika Lenzetu, Ashirika Kawakamida, kawa kumbira shoka nitondwa ndo ore bi hagetio no to fatima koroto kihada itundari ya wendo gatagatika gatagatika itu wenda pasta ego kanada ego wenda mudiwa kanida ego kanada ego kwa kikora nivyo ashirika enyeo hadu wale ya hode tuwe tufatima koroto kionania unitu vini itundari ya wendo wana sifuwe mwana ni ya washo vini that change. You know the Bible says in the book of 1 Peter chapter 5 verse 8. Shaitani aikara wongo amishanga shanga ageekira shugo tumeni tuto kugelie watu tibo kamia kugelie watu wani kamia kugelie kore heru mena dhini ya mito noi kwele iri as a Christians tuwa nitana tuwa wa matuli hamwe wutile hiko shaitani akona kaya. Wakile hindi saitani akwana nafasi ya watu hoa mwadani ya washo toko aligela jepunye la mwenye wa akapa hindi njitete mwai pwana mwoto aligela jepunye la mwenye wa watu akapa hindi duwate tena mwai pwana hiya akapa hindi mwenye wa yoki akapa hindi njitete mwai sista mwoto mwini mwaka ni mwini mwana sikuwe ni toto chesu bankile mwoto ni toto wadu maria ewa mwana sikuwe okile ni toto wa ifu tutari ewa na ni abarine na kumwe ya tirele ate ni ya tote nagira mwono aikara ile vita inere ya kekwara mwishu wa matuni mwana sikuwe oki mwaka wa kwa mwena akai ewa na ile nene tuwa wa adu mwile ni toto wa my sister nene tuwa wa adu mwile ni mwepu wana mwepu wana kona mwile nene tuwa wa adu mwile na ni uki itikira mwana sikuwe atote nagira mwono mwana sikuwe na ile kwa mwaka wa kwa hiyo tuwa kahida na time ya kumbe kutufisho ya kutulambacho
matua na ni matua mega na marugu Bwana asifiwe. Bwana ndiye washo. Hei ndirona taito nogire taito roga mehanini ndenda turoga metundagike mwe nogore uguo kurikia ndirarikia ikio uguo ikio. Christians, we are going to overcome because our Jesus overcame. But how are we going to overcome? We are going to overcome when we are going to accept to be together. He did not want you a brother to worry, open your manake. He did not want you a sister to worry, open your manake. We are the worship. Yeah.